Karibu ili uwe mwanafamilia wa Media Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Bwana, mambo vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile hauko sawa, tumuombe Mungu akujalie na uwe sawa sawa na uendelee kufanya mambo yako ya kila siku, majukumu ya hapa na pale, sababu sisi binadamu hatuwezi kufanya jambo lolote likatimia au likawa freshi kama ingawaji hatupo freshi au hatupo sawa. So niseme kwamba kitu kimoja, kwamba afya njema ndo kila kitu kwa kila mmoja. Ni afya njema na uhai ndo kitu pekee ambacho tunapaswa kumshukuru Mungu. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, usite kupiga goti japo kwa dakika moja au dakika mbili, dakika tatu, na kumshukuru Mungu wako, sababu ndo kila kitu, ndo mpangaji wa yote. Bwana, nikukaribisha tena kwenye hii channel yetu ya Mega Mpole. So kwanza umeingia kwenye hii channel yetu, ni kuomba guse hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyo chini ya video yako, na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila tunapokuwa tunapost. Yaani ukigusa hiyo alama ya kengele na ukabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kila video ambayo tunakuwa tunaipost unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Habari ambayo iko kwenye headlines, wa kwanza kuipata. Bana, moja ya habari ambayo ipo kwenye headlines, habari ambayo imetrendi kichini chini, ambapo wewe ukuweza kusanuka, basi sisi tumeweza kusanua, ni pamoja na Harmonize na mpenzi wake Kajara Frida, ambapo hiyo hapo video inaonekana hapo imetrendi, na inaonekana kwamba wakiwa wanafanyiana massage ambayo watu wameitafasili vibaya, au kila mmoja ametafasili kivyake, ni mwingine ameona fresh, mwingine ameona sawa. Na ujue Tanzania ina watu wengi kibao kibao kibao, so kila mmoja na kili yake, mwingine atawaza ile, mwingine anawaza lile, na mwisho wa siku unajikuta kila mmoja anaongea la kwake. Kwa nini? Ujue Tanzania tumepewa uhuru sana, ambapo kuna watu wengine uhuru unapita maelezo, ambapo video kama hiyo hapo ingekuwa ni mtu mwingine, basi jamii ingemsema katika ukoo wao, yani kwamba akavunja maadili au kavunja miko. Ila Konde tunamuona anaendelea kufanya vitu kibao, kuposti akiwa na mpenzi wake Kajara Frida akinyonyana mate, na wanarekodi clip kibao akidendeka, au wakiwa chumbani au wakiwa faraga, kama hivyo wanafanya na massage, ina maana nusu tupu wa mwili wa Kajala basi unaonekana. Na pia hata Harmonize pia ukiangalia vizuri maumbile yake ya hivyo, nadhani umeelewa, yanaonekana pia. So inakuwa sio kitazi sana. So kama unapoelewa kwamba Kajara Frida ni mama wa mtoto mkubwa kabisa, Paula Frida Kajara, ambaye pia sasa hivi amekuwa mkubwa, ni kwamba muda wowote pia anaweza akazaa au anaweza kupewa mimba na mtu yoyote hivi, mtu wake ambaye yuko naye sasa hivi, kama ni mwaka huu au itakuwa ni mwaka kesho, pia akazaa. Sasa sio kizazi, yani kwamba jikuta mpenzi wa Paula au boyfriend wa Paula ambaye yuko naye kwa sasa, sijijua kama Levani maake sasa hivi tuna kama wako mgunje, kila mtu yuko ailimia kwa mwenzake. Sasa just imagine mpenzi wa Paula anamuona mama mkwe akiwa katika hali hiyo hapo, yani kwamba muona mama mkwe akiwa nusu tupu, inakuwa sio poa poa kabisa. Maana kwamba sio kwa Paula tu, hata mzee wake ambaye ni Pifak Majani, jamaa ambaye ni legendary kidogo, producer hapa Tanzania, ambaye amefanya muziki mingi sana, sio wa Bongo Records, pia lazima ashikwe na aibu fulani hivi, sababu Kajala alikuwa mtu wake, wameishi mpaka wamemzaa huyo mtoto Paula Kajala. So kitu kilicholeta mshangao mkubwa ni pamoja na Majani kuonesha kwamba hana ugomvi na Harmonize wala Kajala. Hii ni baada ya kuposti kazi fulani hivi ambayo amefanya mixing, kazi ya Harmonize akiwa amefanya na watu fulani hivi ambao ni wa South Africa. So tukajiuliza kwamba imekuaje Harmonize ameenda pale Bongo Records, ameenda na Kajala au alienda mwenyewe, au mameneja wake wamechukua kazi wakapeleka pale Bongo Records kwa ajili ya kufanya mixing na nini, ambapo mtu mzima Majani hiyo kazi bado haijatoka, lakini mtu mzima Majani kasimama kwenye pande wa mixing. Inawezekana P-Funk aoneshi kwamba anamchukia jamaa Konde, kile lazima anakuwa na vigilasi fulani hivi, yani kwamba mwanamke wangu ambaye au mama wa mtoto wangu tumeshaachana ndio, lakini vitu vinavyofanyika hawezi kuwa anavielewa. Na tukicheki na upande wa comment kwa wadau, kila mmoja kafunguka kivyake, mwingine kaongea hivi, mwingine kaongea vile. Huyu hapa anaitwa Steven Lamo anakuambia baada ya kumwaga mandinga sasa tunamwaga mafuta. Mwingine topoa anasema wewe ndio unayesababisha hao akina mwajuma wetu watuone watupendi. Okay, huyu mwingine anaitwa Jitu la Mtumba anasema nani mwingine natamani kuwa kameramani. Okay, huyu hapa Msungu anakuambia sasa unadhani mimi kaka mtu
mtu ndasemaje, kwa mfano ticha kazi endelee tu, okay? Huu sogidogi anakwambia kifuatacho ITV, wimbo wako wa ngoya fiti Mwexi sijui kamaanisha nini. Magi Lucas anasema kuna watu wanaenjoy maisha jamani. Elias Malo anasema ukitoka hapo sasa ukampe guu la ng'ombe. Aina noma. Huyu hapa anasema hapo kifuatacho ITV dingo. Okay? Hapa anakuambia imagine mama yako yupo hivyo anafanyiwa massage na mvuta bangi. Okay? Tena Kai anakuambia Kajala ngoja tuone, ndio tumeingia September leo mwakani. Una pa kuweka sura, endelea kujitoa akili. Hapa anasema kwamba kama wanaume wote angekuwa kama konde, basi wanawake tungenenepa sana. Huyu anaitwa Princess Eyes. Omi Msomi anakuambia kwamba pole sana kameramani kwa mateso unayoyapata, ndio wewe unachagua kazi kwa makini. Okay? Ana noma huyu Canvas anakuambia mzee unajua mzee picha, saluti sana. Huyu hapa Abdi Buke anakuambia sawa, kuna mimi mwenye mahusiano ambayo kila mtu anamtegea mwenzie kumtafuta. Huyu hapa anakuambia mlianzisha kulisha twiga na kikapu kwenye gym pamoja, bado hatujamaliza, unaleta na hii ya massage sijui polini sijui ni wapi. Da, ila kapo hii nataka kuiga mnachofanya, basi tundeni taratibu msitukimbize jamani, amjui hawa bongo tunapata shida tukiona hivyo. Tunasimamisha ndio komenti yake pia. Huyu anakuambia kwamba ushamba mapenzi, kama unampenda kwa kweli unarekodi umuonyeshe nani? Huyu bossi zee anakuambia juzu ulikuwa unataka kumpanda mtoto wake, leo umerudi kumfinyafinya mama yake, wewe kaka ogopa Mungu. Okay? Hiyo ndio komenti yake. Mwingine anakuambia kwamba wewe ni makonde mwenzangu, umeacha kutoa traki kali, uko busy na kuparua mwili wa Kajala. Okay? Mwingine anakuambia kwamba nawapenda, haina noma. Mwingine anasema kwamba kwa tuseme atakuzalia mtapata watoto, haya tuko pale hiyo tuite mbwa. Hiyo pia ndo komenti yake. Bana, komenti ni nyingi la naomba kwa sasa hivi nishie kwenye hizo chache. Update mengine na bana ambazo zina trend town au site kubonyeza hayo maandishi mekundu yalo chini ya video yako, aliandikwa subscribe na hiyo alama ya kengele, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata video zetu. So unachotakiwa kufanya ni kugusa hayo maneno mekundu yalikuwa subscribe na kisha hiyo alama ya kengele. Mimi nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.